mtutangu wengine tusimame tumombe. Mfumo takatifu rakifu na ufufu wako pende kumjaria mtoto huyu uzima mpya na kumingiza katika kanisa lako takatifu, Bwana. Akuomba. Kwa ubatizo na kipaimara upende kumfanya mfasi mwaminifu na shahidi wa injili yako, Bwana. Akuomba. Kwa utakatifu wa maisha yake upende kumfikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, Bwana. Tuende kuwahifadhi daima jamaa zake katika upendo wako, Bwana. Tuende kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo, Bwana. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, mtakatifu Yosefu, mtakatifu Yohane Mbatizaji, mtakatifu Petro na Paulo mitume, mtakatifu Filipo somo wa huyu, mtakatifu wote wa Mungu. Mungu mwenyezi wa milele alimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu sote nguvu ya shetani na pepo mo. Apate pia kumwondoa mwanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme nuru yake ya ajabu. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili huyu akishaondolewa dhambi asirufanye utukufu wa hekalu lako. Na Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ukinge nguvu ya Kristo Mwokozi tunakutia na mayake kwa mafuta ya wokovu katika Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala daima na milele. Ndugu zangu, wazazi na msimamizi wake, mtoto mliyemleta karibu atapata uzima mpya utokanao na mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kumlea katika imani kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yake siku kwa siku. Basi wapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu mwenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo, na hiyo ndio imani anayobatizwa mtoto huyu. Turudia ahadi zetu za ubatizo. Je, mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote? Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi muumba mbingu na dunia? Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba? Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele? Hiyo ndio imani yetu, hiyo ndio imani ya kanisa, tunaona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Je, mwataka huyu apate ubatizo katika imani ya kanisa tuliyokiri sote sasa hivi kwa pamoja? Vimetukana. Baba Bwana wetu Yesu Kristo alikuokoa katika dhambi akakupa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Unapaka sasa mafuta matakatifu ya Kristo ili uunganike na taifa lako. Endelee kuwa kiungo cha Kristo aliye kuhani na nabii na mfalme hadi upate uzima wa milele mbinguni. Amina. Ndipo umekuwa sasa kiumbe kipya cha kumpa Kristo nguo yenye upe uwe ishara ya cheo chako, na wewe ukisaidia kwa maneno na mifano ya jirani zako kuifikisha sasa katika uzima wa milele mbinguni. Msaidie huyu atembee katika nuru, adumu katika imani, na mwisho yeye pamoja na watakatifu wote aweze kumuraki Bwana. Amina. Bwana Yesu aliyefanya vizuri wasikie na bubu waseme, akujalie wewe uweze kusikia kwa masikio neno lake, kuungama kwa midomo yako imani ya Kikristo kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Amina. Ndugu zangu, huyu alizaliwa upya kwa ubatizo. Sasa anaitwa mtoto wa Mungu, naye kweli ni mtoto wa Mungu sawa na sisi. Baadaye atapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tena katika komunyo takatifu atampokea Bwana aliyejitolea sadaka kwa ajili yake. Na sasa kwa jina la mtoto huyu tusimame tusali sala ya kufundisha Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe Ndugu zangu, tunakuweka wewe mikononi mwa Mungu Baba Mwenyezi na mwanae pekee na Roho Mtakatifu.
Mungu mwenye rehema na neema yalinde daima maisha yako ili upate kutembea katika nuru yake imani na kufika nyumbani kwake salama mbinguni. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumshangilie kwa ubatizo huu. Nafuata sakramenti ya kipaimara. Ndugu zangu, Yesu alisema, mfariji Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliwaambia mimi. Katika sakramenti ya kipaimara, Kristo anatujaza Roho Mtakatifu tupate kuungama imani kwa uthabiti na kupigana na adui wa roho zetu na kuzisaidia kazi za kuitakasa dunia. Tunajaliwa kuwa mashahidi wa Kristo. Tumesharudia ahadi zetu wakati wa ubatizo. Sasa inafuata sehemu ya kuwekewa mikono. Piga magoti. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake amtie Roho Mtakatifu mwanawe huyu mteule aliyezaliwa kwa uzima wa milele kwa ubatizo, na Roho Mtakatifu atamuimarisha kwa mapaji yake maridhawa, na kwa mpako wake atamfanya afanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Baba, Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliye mzao upya mtumishi wako huyu kwa maji na Roho Mtakatifu kamwokoa katika dhambi. Basi e Bwana, tunakuomba umjalie, umtie Roho Mtakatifu mfariji, umpe roho wa hekima na shauri, umpe roho wa shauri na nguvu, umpe roho wa elimu na ibada, umjaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tupokee paji la Roho Mtakatifu, amani iwe nawe. Ndugu zangu, tumombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema, sala yetu iwe sote jumla kama vile imani, matumaini na mapendo yote huwa pamoja, na hayo yote hutoka kwa Roho Mtakatifu. Tuombee watu wote ulimwenguni. Bwana, atujalie sisi wanadamu wote tutambue na kukiri kuwa sisi sote ni ndugu, maana Muumba wetu na Baba yetu ni mmoja. Tusiwe na ubaguzi wa rangi wala ukabila, bali kwa moyo mnyofu tutafute ufahamu wa Mungu. Ndiyo amani na furaha katika Roho Mtakatifu. E Bwana, e Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini huyo Roho. Usikilize sala yetu, utujalie kile ulichokitenda wakati injili inaanza kuhubiriwa kienee sasa mioyoni mwa waamini wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tumshangilie kwa kipaimara hicho. Sasa inafuata sakramenti ya ndoa, wengine tukae. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana maisha yenu yote? Ndiyo. Ndiyo. Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Ndiyo. Ndiyo. Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume kuonyeshana kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Je, Filipo, nampokee Epifania awe mke wako, tena ahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndiyo. Je, Epifania, unampokea Filipo awe mume wako, tena ahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako? Ndiyo. Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake. Napende kuwazidishia wingi wa baraka zake, na aliyeunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Shika pete kwa mungu. Bwana apende kuzibariki pete hizi mtakazovishana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Badilisha hii, enda huku, hii enda huku. Shika kidole chake cha pete. Wewe. Rudia maneno haya, huu unabarisha, utarudia maneno haya.
Mwenzangu pokea pete. Uwe ishara mapendo yangu. Waaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba. Mwenzangu pokea pete hii. Uwe ishara ya mapendo yangu. Na waaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba. Na la Mwana. Wawe umoja katika roho na mambo yote wasikae pamoja kama Bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo alivyopendana na kanisa lake. Ee Bwana, wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Ee Bwana, wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, na wakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Ee Bwana, nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. Ee Bwana, Ee Mungu, uwasaidie hawa watu ambao watumia daima neema ya sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vema na kusali pamoja ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Sisi tumemaliza. Geukiana muangalie. Ndiyo vizuri sasa, mbona mnashaka kutuka? Yaani umwambie wewe fulani unatosha. Wewe Epifania unatosha. Filipo unatosha, hakuna mwingine zaidi yako. Yaani sisi tumemaliza, tuwashangilie tena. Na Mungu ameyasikia. Mungu ameyasikia mlio yatamka. Yuko hapa. Haya, asante. Tuendelee na wimbo wa sadaka. Tukisema kwa furaha.
pombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni ninyi nyote, ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Bye.
Hata usiponunua nyama dagaa, nakwambia akizisikia